Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, ni mtu mkubwa tu hivyo unamuona hana kiburi. I will say something after this song. Aya we, umempatia hiyo song. I'm not singing the DJ. Oh wait. I'm used to DJ. Apollo. You also a DJ? No, I'm used to have a DJ when I'm performing. Aya, wacha mimi niende nikuweke. Ongeaga nikuweka. Sasa nikutolee. Hapo utajitolea. Pin ya M-pesa. Hapana. Unanipea pin zote mbili. Sikutolea pin ya M-pesa. Na kutolea password. Ambia mwenzako simama. Hiyo password yako. Sisikii, ambia mwenzako simama. Lakini uketi chini. Wewe tusimama tujenge nchi, si ndio? Okay. Aya, akienda ndawafunza utakuwa utafanya hivi. Sikiza. Simama vijana, simama wamama, simama wazee, sisi wote tujenge Kenya. Inaweza amewezi? Inaweza amewezi? Sikiza tena. Simama vijana, simama wamama, simama wazee, sisi wote tujenge Kenya. Wapi makofi ya Mungu jamani? Sitaki kufukua mtu mbaya. Mimi ni youth leader wa Embakasi East Utawala Ward na niko na youth leader wenzangu. Kolo na mwane simama tu muwave tu. Simama tu. Au ni my youth leaders, huyu ni wa Lower Savannah, ule ni wa Mihango, au utawapata Embakasi East. Wapigieni makofi. Simama vijana, simama wamama, simama wazee, sisi wote. Kama ukuje makofi upende Mungu. Simama vijana, simama wamama, simama wazee, sisi wote. Aya, sikia sasa. Mimi Mkenya, wewe Mkenya, mbona tukosane kwa ajili ya wanasiasa? Tunaishi pamoja, tunakula pamoja, mbona tupigane kwa ajili ya ukabila? Tusimame wote, tujenge nchi yetu, tusimame wote, tusonge mbele pamoja. Simama vijana, simama wazee, ule nyuma ni kama wapendi amani, wapendi makofi. Kwende simama vijana, kwende hii simama makofi. Aya, sikia. It is high chance we think about yourself and we think about our children. My fellow Kenyans, let's maintain peace and build our country together. Aya, ambia mwenzako hivi, sikia. Ukiwa Central unasema wewe ni Mkenya. Twende. Ukiwa Rift Valley kila mtu wewe ni Mkenya. Twende. Ukiwa Western kila mtu wewe ni Mkenya. Ukiwa Nyanza twende, wewe ni Mkenya. Ukiwa Eastern twende, wewe ni Mkenya. Ukiwa twende, wewe ni Mkenya. Unasema hata Nairobi wewe ni Mkenya. Tusimame wote, tujenge nchi yetu, tusimame wote, tutangaze amani. Kila mtu makofi. Simama wamama, sioni makofi, sioni makofi. Weka juu, weka juu. Ayaya, hapo ndio. Aya, twende makofi. Makofi ya amani kama unapenda yo. Sidani pole pole. Tumalize pamoja. Simama vijana, simama wamama, simama wazee, sisi wote. Ona upige makofi wewe. Simama vijana, simama wamama, simama wazee, sisi wote tujenge Kenya. Niseme vipi uelewe, amani ndio kila kitu. Niseme vipi usikize, amani amani yo. Makofi ya Mungu wewe. Pigia nje makofi. Thank you. Thank you. Piga makofi vizuri kama unapenda amani. Bwana. Watu wa nguvu. Namalizia. The reason ya hiyo wimbo 207
I was in form 3. Na mimi karibu nikuwe among the dead. Wow. Lakini Mungu ni nani? Ukiangalia kichwa changu hapo unaweza ona iko kombo kidogo, ni ile rungu nilipigwa nikalala chini. Jesus. Wapi? Nakuru tu. Nakuru wapi hapo? Hapo tu area Langasi. Langa hapo. Wale walikuwa hapa last week. Niliwapia story niliwaambia nikiwa na camera. That time nilikuwa na cover for Citizen TV. Nikiwa nimetoka Shababu nimeingia Kaptembwa na kamera, jamaa wakatoka na huko juu na marungu. Walifanya jamaa kitu yenye mimi nilishindwa, nikafunga kamera nikaenda nyumba. Wengi wakafikiria nasema huyu ni witness yeye mwenyewe. Yes. Langa hapo tu hapo Langa. Ni ile nilikuwa najulikana na watu manake usanii iko kwa damu. Yes. Mtu akasema Osho ne mwanawi totigana nake. Now Dera gaigatho tondu ni njui kwaria Gikuyu hanini. Alafu gauga tiriri mundu wakwa niki urenda kunjuraga na ni ndi mundu wa nyumba. Akaniambia aenda home. Sasa ikabidi tu hata sikuwa na mbali na mali nakaa Philadelphia. So ikabidi tu niingie nisimamishwe na watu nikapelekwa na wasamaria mwema. So what I'm telling you, peace is one of the best thing in this world. Not even in this world, in our country, especially as Kenyans, because we have different tribes and that's where the problem inaanzia. So, my brother, my sister, my mom and my dad, please, let's preach peace. Na mimi nimejitolea among the artists. Nitatembea na nyinyi Kenya mzima, tutangaze amani pamoja. Weka mkono yako juu akisimama. Na kuja mzee. Unaitwa, sema majina yako na kule umezaliwa. Mimi naitwa Joshua Adem. Kutoka Rarieda. Na wewe unaitwa? Haya, nataka kabla nifanye hii wimbo jamani, weka mkono hivi juu. Weka mkono hivi juu. Sema #napenda amani. Sema #napenda amani. Haya, DJ anza hiyo wimbo, anza wimbo DJ. Onesema nichezee wimbo. Chezee wimbo Ones. Alafu ndio tulete Apostle. Are you ready for Apostle? Are you ready for Apostle? Ones nianzie hiyo wimbo tu nianzie. Risini na makofi jamani, alafu niongezee mic kidogo Ones. Piga makofi tu. Ones mic. Twende. Umeniheshimisha Bwana, umeniheshimisha Bwana. Wimbe. Umeniheshimisha Bwana, umeniheshimisha Bwana. Makofi. Umeniheshimisha ya Apostle wetu Bwana, umeniheshimisha Bwana. Haya, DJ shikilia. Nitarudi baadaye, unajua sababu ya time tuongeleshwe na baba, akimaliza nitarudi kama dawa, si ndio? Yes, situweke mikono hivi juu tumpigie makofi, weka mikono hivi juu. Sema #napenda amani. Wapi makofi shangwe na vigelegele Apostle wetu? Karibu sana. Thank you. God bless you. Ondoka na hiyo. Hiyo ni yenu, ondoka nayo. Habari zenu tena. Mimi ni mchungaji. Sema yule ni mchungaji. Na mimi kama ni mchungaji naheshimu kanisa. Kwa hivyo najua mmeelewa ni nini nasema. Kama wewe ni mwanaume huko umevaa kofia, ni tabia baya. Mwambie ni tabia baya. Hata kama huoshi nywele yako ni tabia baya. Toa hiyo kofia yako wewe. Toa. Jisoeshe kuosha kichwa. Mwanaume anataka kukua hivi, unaona hivi? Smart. Hawa lebo wanaangalia vitu viwili, kichwa na kiatu. Si ni kweli? Alafu ya tatu mfuko. Na usianze kuvaa suti. Ukivaa suti watakuacha. Jizoeze kuvaa apron, wajue unafanyanga kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna Waislamu hapa? Simama kama wewe ni Muislamu, simama. Simama tu, usiogope. Tunakupenda. Simama tu kama wewe ni Muislamu, tunakuheshimu sana. Mimi pia nilikuanga Muislamu, nilikuwa naitwa Ibrahim Ndura Waruinge. Okay. Asante. You are very much welcome. Hii ni nyumba ya Mungu. This is not a church. This is an altar. Nataka niwafundishe difference between a church and an altar. A church is a territory of a pastor.
An altar is a territory of God, whereby anybody anaweza kuja na aombe. Hata devil worshipper ukikuja hapa uombe, shetani anaweza kukusikia, atoroke, akuache. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the difference between an altar and a church. A church is restricted. Ni mimi na ama pastor ama the organizational structure, lakini hii ni madhabahu, inaitagwa altar. Kila mtu akikuja hapa, unaweza kuja Rajawa, unakuja unapiga magoti yako unaomba, unatoka. Sio lazima ukuwe member wa hapa. Wewe kama ni Muislamu unakuja unasema Allahu Akbar. Wewe hao wanaingia wanatoka wapi? Yeah? Utajiogeresha leo ani. I will make sure utajiogeresha leo. Unajua mimi ni nani? Mimi naitwa komanda. Na mimi sina rafiki. That's the most disadvantage thing I have. Ukifanya makosa na kulipua tu, hata kama wewe ni mama yangu, na kulipua hapo hapo. Wewe unasikia geki niki haona kile kweli. Weka muno. Wachungaji, habari zenu? Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Leo mnasikia mumewezwa. Hamukuhubiri. Najua wachungaji wakiona watu kama hawa na mwanasiasa, kichwa inarukaga. Anaona platform. Sasa hata kama umempatia dakika moja, ata make sure amekusomea verse 15 na dakika 3. Naye mwanasiasa atakuja hapa 1 time, 2 time, 1 time. Hiyo yote ni sawa na tunakubalisha kila kitu. Lakini sasa 1 time for the time being ni yako. 2 time for the time being ni yako. Ile kitu tunatafuta ni nini? Amani kwanza. 1992, 1993 kule kwetu, mimi nimetoka Moro. Kule kwetu tukiwa shule tulikuwa tunasoma. Nilikuwa nasomea, mimi nilisoma shule 6 kutoka form 1 mpaka form 4. Kwa sababu kila mwaka nilikuwa nafukuzwa mara 2 kwa sababu ya tabia baya. Bwana Yesu asifiwe sana. 92 kulitokea vita vya kikabila kati ya Wakikuyu na Wakalenjin, na watu walipigana. Wakati nilienda kupigana, sasa ng'ambo ya kwetu ni Wakikuyu, ng'ambo ile nyingine ni Wakale. Tulipoenda kupigana, yule mtu nilikuta anaongoza upande ule mwingine ni deskmate, anaitwa Ngetichi. Huyu anamjua, alikuwa anaitwa Ngetichi, ni deskmate. Nikamuuliza, Ngetichi ni nini? Akaniambia, Ngetai songa ama niliarue. Sasa huyu mtu tulitoka naye form 1, form 2, form 3, desk moja hapa, lakini hakuwahi niambia wanatuchoreaga. Bwana asifiwe sana. So nikakuja kuelewa kitu moja, we need to know one another. Na ujue huyo mtu akili yake inakuwa namna gani. Hebu geukia huyo mko na yeye, umuulize unaitwa nani na umetoka wapi. Muulize tu. Alafu ugeukie huyo mwingine. Ugeukie. Alafu mwambie nihakikishie hauna mpango baya. Msalimie kwa mkono. Msalimie kwa mkono. Mwambie nihakikishie hauna mpango baya. Sasa ikakuwa hivi. Tukakuja Nairobi. Mimi na Mainajega na wengine. Sisi ndio tulikuwa Mogeke. Ni sisi tu. Mimi ndio nilianzisha Mogeke tukiwa na Mainajega na kina Waidhaka na wengine. Wale walikuwa Shiawa, mkono juu, Shiawa. Wale tulikuwa na waja kuogopa. Ni mimi niliwalete. Ninawajua. Inua tu mkono juu vizuri. Mwenye hakuinua alikuwa. Na ama labda ametoka anaogopa, labda hajatoka, kwa sababu kuna walitoka wakakuwa Waislamu. Unasikianga Ismaili Mugambi, Ismaili Kemani ama Mohamed Karioki. Wengine kama mimi tukaingia kanisani nikaitwa Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakakuwa walevi, wengine wakakuwa waizi. Tulisabaratika hivyo. Lakini cha muhimu ni kwamba wakati tulikuwa huko tulikosesha watu amani. Tulifiinya watu. Na sisi tulikuwa tunaongea tu kama wewe unaongea. Tulikuwa tumekaa kama wewe venye umekaa.
Lakini tulikuwa tunakuja tunachukua kabiashara kako, tunakwambia ulipie kodi, ni kama sisi ni serikali. Matatu yako tunaambia uende ukae nyumbani uletewe pesa nyumbani. Mimi nawaona hapa wako hapa wamekaa vizuri. Na ni venye wametesa watu wa Kenya. Waambieni pole. Hata mimi niambieni pole. But all this nilikuwa na power. Nilikuwa na power kubwa sana. Si mlikuwa mnanisikia mnahara? Sio kama ile ya Gachagua. Nilikuwa naambia watu wasivae trosa wa mama. Na wakuvaa, wacha kurudisha siku ulisi. Nikasema hakuna miniskirt. Mlivaa? Hapana, I had the power. I had the authority. Nikiamua kitu tulikuwa tunaamua na inafanyika. But there was one thing lacking in me. The peace of mind. I had money. Tulikuwa tunakusanya kila siku 5 million bob kila siku. Ile nilikuwa naletewa. Nilikuwa nimekoboa pale Serena presidential suite, tulikuwa tunalipa 1200 kila siku. Mali tu kulala na kukula vitu zetu. Naletewa milioni ngapi? 5. Nilikuwa nimekoboa Serena na komboa Intercontinental na komboa Stanley. Usiku moja nyumba 5 ambao nalipa kitu 150, 160, 200. Ya Serena ndio expensive. 200 per night. Si kununua plot maguta a night. Na hautatumia zote because of insecurity in me. Sijui kama unanielewa? Mmeelewa hiyo point? Because of insecurity in me. Ndio maana singelala kwangu, nilikuwa nalala mahali. Na hiyo nyumba inaenda inakobolewa na mtu, mimi nikae huko ndani, hakuna mtu anajua. Alafu simu yangu moja nitaiwacha huko Thika Road, ingine niiwache West, Nairobi West, ingine niiwache Gong. Sasa mapolisi wakienda kutafuta wanaenda Gong, wanaenda Thika Road, na mimi niko wapi? Lakini pesa nilikuwa na mingi. Pesa nilikuwa na mingi. Baadaye nilikuwa naletewa 5 million. And taxed money. But I never had peace. I was powerful, nilikuwa naenda na convoy ya magari 12. Ni ile na gari kama ni Prado zinaenda zikiwa Prado. Ni Mercedes zinaenda zikiwa Mercedes. Si kama mnanielewa? But I never slept in my house. I remember siku moja Christopher Morogaro, Minister for Security, alitagasa siku moja wakati the day he was sworn in as a minister. Kitu ya kwanza, huyo Morogaro ni mimi nilimsaidia kuchukua kiti kule Kieni. Maana alikuwa ameshindwa na mama ya ule mzee alikuwa hapo bereni. Tukaenda tukatisha mama, unajua tulikuwa tunajulikana na ile kutengeneza wa mama. Kulipa deni ya shosho. Sasa tukaenda tukaambia wa mama huko wote na huyo mama wanakuja, tunakuja walipe deni, maana hawajalipa deni. Wamama waliposikia hivyo, kwa sababu wanaogopa, afadhali ukate mama mguu lakini usikate asilipe deni. Mama afadhali akata hii mkono iende, lakini ukimwambia alipe deni unaona anatetemeka. Sasa tulipoambia wa mama wote wakaingia kwa mashimu, wanaume wakabaki, mzee akaingia huyo Christopher alipokuja, kitu ya kwanza alifanya alipoapishwa kama internal security minister, his first ministerial statement alisema shoot Waruinge on site. Shoot Waruinge on site, na akatoa 40 million. Sasa hiyo habari ikitoka, nilikuwa nimeenda nyumbani kuchechi. Mke wangu alikuwa amekaa hapo na security yangu, tulikuwa tunakula. Tulipoona kwa TV imesema ilikuwa saa 9. Wamesema shoot Waruinge on site. Niliona mke wangu aliniangalia kutoka kwa kiatu akapandisha kichwa hivi mpaka juu. Nikaona kuangalia wengine wote, niliona kama wameniangalia wanapanda kutoka chini. Nikafikiria kitu ikaniambia hawa watu wameshindwa. Kumbe unakuaga na value ya 40 million. Sasa akili kaniambia hawa watu wanataka kukuuza. Nikaona mama anasema badala ya kukaa na hii shida afadhali nimalize nichukue 40. Nikaona bodyguard wangu venye wameniangalia, kumbe tunatembeaka na 40 million. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nikaambia wacha nikojoe. Choo iko kwa nyumba, nikaambia acha nikojoe. Wakaniuliza si choo iko kwa nyumba. Nikaambia hapana, nataka kukojoa makojo mengine hapa nje. Nikaenda nikapanda kwa gasi, nikaruka kwa fence.
nikatoroka. Kutoka hapo ndio nilienda mpaka si huyo mama kuna mtoto. Patia nyonyo. Ako wapi? Wewe. Hiyo matiti umebeba ya nini? Enda pale unyonyeshe mtoto ama ukae pale unyonyeshe mtoto. Toa hizo nyonyo hata kama ziko na nini. Hiyo inaitwa tuzo. Upendo wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati nilitoroka sikuwa na pesa. Wakati nilitoroka sasa ilibidi nikatengeneza ujaja yangu. Kwanza nikakibia Makoyo kwa sababu Makoyo kulikuwa ka university, kuna kanyumba kangu kidogo nilikuwa nimejificha huko, nilikuwa na pesa nimeweka huko kama milioni 10. Sasa nikakibia huko, kwenda huko nikakuta fly squad imesigira area hiyo yote. Nikapanda kwa motorbike kwa baiskeli. Unajua huko zamani kulikuwa na hiyo mtu baiskeli hapo Makoyo pale hapo Makoyo. Nikapanda kwa baiskeli nitoke kwa barabara, nikauliza jamaa, ni kwa nini naona maskari wengi hapa? Wakaniambia yule mtu wa Mogeke ako area. Na huyo mtu nikamuuliza huyo mtu kwa nini anakaaga namna gani? Wakaniambia ni dangerous. Huyo mtu hata kukuangalia na macho hivi unakufa. Nikamuuliza sasa kutaendaje? Akaniambia unaona hivyo maskari hawa wako wote hapa? Hakuna hata mmoja atamuona. Ataenda tu, atakuwa hapa na hako hapa na atatoka hapa na hakuna mtu atamuona. Nikamuuliza kwani anakuaga ghost? Akaniambia mimi hata hiyo story sasa tunaongea, tuache kuongea maana anaweza kutuchomokea. Mimi nikamwambia basi nitoe hapa haraka maana sitaki huyo mtu amogeke afanya nini? Anione. Sasa akanipeleka kuna mahali wale watu barabara wamepita hiyo barabara panaitwa Huhi petrol station. Akanipeleka hapo kwa hiyo miti eucalyptus mingi iko hapo. Tukiwa hapo nikamwambia sasa niweke hapa kwa hii miti. Akaniambia hapana, si nikupeleke pale mbele. Nikamwambia hapana, mimi niko sawa. Nitatembea mguu. Si tumeondoka kwa huyo mtu wa Mogeke. Sasa wewe rudi. Akaniambia mimi hata siwezi rudi padio. Wacha nitoroke. Nikamwambia hiyo jihadhari huyo mtu wa Mogeke. Venye umeniambia huyo mtu ni mbaya sana. Akaniambia mimi hata nimefuga kwa sababu hiyo nasikianga hata ukimutaja utamuona kwako. Ai, hasa mimi nikasimamisha kwa sababu nilipiga nani tu alinifanya nisahau. Nikaingia kwa gari ya mama. Nani tu alinifanya nisahau. Nikaingia kwa gari ya mama. Mama akaniuliza ni kwa nini nimeona mapolisi wengi huko? Nikamwambia ni yule mtu wa Mogeke. Ako happy? Akaniambia hata mimi ninasikia hiyo story anataka kuuliwa na kaima daho ya kaima matekamurage osho ni modo hito. Mama niliposikia amesema hivyo nikajua huyu ni Fredri. Huyu hata akijua ni mimi hakuna dudu atapiga. Sasa nikamwambia tuende. Karibu tufike Kenya, nikamwambia nisikia kukojoa. Sasa unajua Mungu akianza kukupagia maneno mzuri anakupatia katu idea mingi na mtu huyu mwingine hawezi kuuliza swali maana mahali nilikuwa si ningekojoa. Sasa nikakuja hapa nikafika hapa nikamwambia nataka kukojoa. Akaweka gari kado. Akaniuliza kwani unakuwa na sukari? Nikamwambia hapana, si sukari. Ni hiyo maskari nimeona wengi. Nimesikia nini? Tubo mpaka inafanya brrr. Alafu uzuri tubo tena ikalia. Brrr. Akasema na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alipoweka gari kado, alikuwa ameanza kunipatia tu story tu huyo mtu wa Mogeke. Wanamuonaga Nairobi, Kayole, Dadora, anafanyaga vituko baya sana, lakini ni mtu mzuri. Huyo mtu akapata mtu wa kumsaidia vizuri, ni mtu mzuri sana. Sasa nikajua sasa ni wakati wa kutuliza huyu mama, awache muhahe, aanze kucooperate. Sasa mimi nikamwambia, mami, alipoweka gari kado kama mami, unaona hii ni nini? Akaona. Nikamwambia sasa maisha yako iko mikononi mwako. Sasa wewe fanya hivi, ruka padi hii na ubehave. Huyo mtu unasema wa Mogeke, hebu muangalie kama unamuona hapa. Mama akaniambia kai newe. Madoka ajorage, mama mwana hito doka ajorage. Nikamwambia sita kuguza, ukikooperate vizuri, I won't touch you. Wewe ni mtu mzuri, hata wewe ni mrembo sana. Akaniambia mimi acha hata nikuhagi. Akanihagi. Unajua ni ile hali ya kujitetea. Ni hali ya akanihagi. Na mimi nikamuhagi. Na nikamwambia lete hata ya mdomo. Nikamkama.
Ndio unajua unaweza beba yeye hapa ukute mtu alishakufa. Sasa nikatafuta njia ya kumtuliza aanze kuona we are friends. Nikamwambia sasa ile kitu iko, askari hawa ni mimi wananitafuta na wewe umetumwa na Mungu unitoe hapa. You are not my enemy. You are sent from God. You are an angel. Akaniambia in fact I'm an angel. Hata ukiniangalia. Sasa alikuwa anafanya hivi, nione ni kama ako na mabawa. Nikamwambia wewe tulia sasa, wacha story mingi, twende. Tukapita hiyo, tukatokea Machakos, tukaingia petrol station, tukajaza tagi, tukipiga story. Uzuri akaniambia hapa kwa dashboard pia kuna pesa. Kama huna pesa, hapa nikafungua nikaona milioni ngapi? Milioni 2. Tukaambia twende sasa. Tulienda mpaka Voi. Tulipofika Voi, tukaenda hiyo njia ya kwenda mpaka mpakani kule Tabeta. Tukavuka, wakati niko huko nikamwambia sasa fanya hivi, mimi nimefika. Mimi nataka wewe urudi mpaka Voi. Kuna kitu nimetumana hapo Voi, kuna kitu utapatiwa. Na usisimamishe gari, na usiangalie nyuma. Uende na speed ya 100 mpaka Voi. Ukifika Voi unipigie simu, kuna mtu anakugoja hapo ndio akupatie escort ya kurudi Nairobi. Nilikuwa nataka atoke. Alipotoka mimi nikavuka Tanzania, nikaenda mahali panaitwa Himo. Nikapanda Kilimanjaro mpaka Tanzania, mahali panaitwa Ubungo. Nilipofika Ubungo, nikaenda nikatafuta marafiki huko wadogo na tukakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kwa vituko hizo zote nilikuwa na pesa. Nilikuwa na family. Nilikuwa na kila kitu. Nilikuwa na nyumba yangu hiyo nilitoroka. Nilikuwa na nyumba yangu ya bedroom 1 na 2 na 3, bedroom 15. Sitting room 3 na kitchen 2. Bwana Yesu asifiwe sana. But I never had peace. Unanielewa lakini? You can gain everything. You can have everything that you need. Sasa niambie, Kasogo amepora Kenya vizuri. Ako na amani? Hana amani. Gachagua pia ni mporaji. Si eti ni siasa, si eti Gachagua ni Kenya alikuwa anatetea. Si eti ni Wakikuyu ati njia yake alikuwa anatetea. Ni tumbo yake alikuwa anatetea. Maana hajaituambia walikosania nini? Ni siasa. Mimi I've worked with Raila. Nimewaki na Kibaki. Nimefanya na Matiba. Nimefanya na Moi. Nimefanya na Uhuru. Hakuna mwanasiasa hatujafanya na yeye hapa Kenya hii. Hakuna mwanasiasa sijasaidia kuweka either security, mobilization ama kufanya kitu. Hakuna. But these people are mediocres. They are demons. Si watu wazuri. Siku moja Uhuru akatutuma tukaenda tukatuaga watu wa Raila hapa Akamokoji. Alafu kanini akanipigia simu kuja hapa Serena, kuna kitu nataka tuongee na wewe. Kufika huko nilipata Uhuru na Raila wakiulizana, unaona venye nimekufanya? Unaona venye nimekufanya? Dhubutu tena kucheza na mimi. Yaani wanakula pamoja na sisi. Sasa hiyo Mjaruo mmoja ako Kenyatta. Mgikuyu mwingine ako na risasi kwa matako. Kwa sababu ya watu wanasema nini? Wanakula pamoja pale. That is the most unfortunate thing tunakuaga nayo sisi. Because we don't see what they are doing there. Hamufikagi Serena hata kama una pesa. Siku moja jidunge vizuri, tembea tu Serena hapo. Ujifanyishe tu nikasimu, hello. Hata kama uongee na mtu, hello, yeah. Nimefika hapa. Hapa ninaona kuna pool. Naona hata kuna wazungu. Hata kama yani uone environment na uone what type are there. Utakuta hawa wanapigana watu wa Monyoro, Cherarige anakula na nani? Na mtu wa Monyoro pamoja. Lakini ukipita kwa kiwaja utakuta Wafula na Sifuna na mwingine hapo. Lakini kwa kiwaja pale wakati mnasugumusiwa, one time, two time, one time, wewe ni muuaji, kaoko mwizi, kaoko nini? But there is nothing from the heart. Ndio ule mkarijini wana huko naitwa ngapi? Huko Eldoret alisema usiweke siasa nini? Kwa roho. Weka kwa ndio na uvute tubako kidogo, unasema tio inatoka yote. And this is what lazima tubadilishe. We must change from this one. They will never change your life. They will never change your life. Wakikuyu wako kwa nyumba yenu wa mkono wako. Wakikuyu wapigieni makofi. Wakikuyu wamekuwa na president wangapi? 3. Baba na mtoto na aliyesimamia mtoto akisakamsaisiwa. Umenielewa hiyo? Kibaki ndio alisimamia uhuru wa kitaifa.
Haleluya. Baba na mtoto, na aliyesimamia mtoto akifanya nini? Ukienda Katodo kuna umasikini. Yeah? Ukienda Kabara kiko kwa Moi, Barigo kuna umasikini. Na ukienda Sugoi. So this will never change you. Politics they will never change you until you understand what mtu anaitwa Bob Marley alisema, emancipate yourself from mental slavery. Watu wa Bob Marley, emancipate yourself from mental slavery, because none but yourself can free your mind. No fear for atomic energy, because none of them can solve the time. Hallelujah. For how long shall they kill our prophets and we stand aside and look? Why? He was talking of prophets. A prophet is you. Wewe ndio ulipigwa risasi hapa siku ya maandamano, siku ya JC. Simulienda mkasika. Hiyo story iliisha maijaisha? Tulipata watoto wengine kule kwa ale. Hiyo story iliisha maijaisha? Hata sasa mtagogwa na story iishe na wataendelea. Raila alikuwa baba, si ni baba? Watu wa baba inua mkono, watu wa baba, wa baba. Raila alikuwa anasema hawezi kufanya kazi na mwizi. Kukaa kidogo. Uliona Raila kwa mwizi? Huyu mwizi alibatisiwa wapi akabadilika ndio Raila ingia huko? Wakikuyu tuliambiwa na Uhuru, tukaambiwa Raila ni mogoroki. Kemogoroki ni mchawi, ni mtu mbaya. Na tukasema kimudu tutikikida. Hiyo Jaluo hatuitaki. Walifanya kazi ama kufanya kazi pamoja. Sasa wewe na Raila na Uhuru ni nani mjinga? Sasa we need to understand that level. That is a family ambao ni moja. Na sisi we are a family ambao ni moja. The enemies of this country, the enemies of you, it is not your neighbor. Sio huyo Mjaluo, sio huyo Mkamba, sio huyo Mluya. Ni that class against this class. Kenya is a war of classes, not a war of tribes. Kwa sababu kwangu kwa nyumba saa hii maid yangu ni Mluya. Yule ananitengenezea saa hizi nimepatia na gari yangu yende katengenezwa, inatengenezwa ni Mjaluo, si Mkikuyu, ni Mjaluo. Na nimemwambia kuja achukue kutoka kwa parking, nimempatia kifunguo na kila kitu. Ameenda kutengeneza, si mbaya, ni mzuri sasa. Lakini ikifika siku ya siasa, Mjaluo geke. Mluya geke. Ati kazi ya Waluya ni watchman na cooks. Huyo mtu ndio umetrustia watoto kwa nyumba. Huyo mtu ndio umetrustia tubo yako. Huyo mtu ndio umetrustia kila kitu. Who is more reliable? Si ni huyo umetrustia kila kitu? Lakini ikifika kwa siasa amekuwa mbaya. Lakini hii miaka 4 yote alikuwa mzuri. Kati ya sisi na wanasiasa, who is stupid here? Are you ready to emancipate yourself? Are you ready to change your mind? What they normally do, maana niambie kutoka multi-party election, ni chama gani imerudi tena kuchaguliwa na hiyo chama? Ni mwanasiasa mgani amechaguliwa na ile chama ilimchagua? Wachana na mtoto. Si wachana na yeye. Si unaona anafanya kama Raila? Si unaona ana behave kama Raila? Ni chama gani ama ni mwanasiasa gani amesimama na ile chama ilimpeleka? Kunayo? Uhuru alikuja na nini? Na TNA. Aliishia na nini? Na Jubilee. Ruto alianza na nini? Sasa hako na nini? Na UDA atahama. Atahama. UDA itavunjwa, itatengenezwa kitu kingine, coalition nyingine. Na bado mtaenda huko. Wakikuyu na nyinyi tutaamka sini, tugokera tene. Tugokera tene, tugokera tene. Tugathure Ruto. Si uchawi ni maombi. Si uchawi. Sasa na munalia saa hii. Kwani ni Mungu gani mliomba? Ndio mtiambie si uchawi ilikuwa maombi. Kwani mliomba Mungu mgani? Ni Mungu ambaye anabadilika ama ni Mungu yule ni yeye leo, ni yeye kesho na ni yeye milele? Huyo Mungu alibadilikia wapi? Kwa sababu ninaona wamama wengine tulikuwa, hata mimi nilikuwa kwa hiyo ya kudansi. Si uchawi ni maombi. Tukiwa pale Bomas. Si uchawi
Ninaona wamama kadhaa hapa. Na wamama anaambia ino kale ngoma twathurire. Kamwahoete ngoma. Mlikuwa mumeomba shetani? I say, sijui kama tunaelewana. Tulikuwa tumeomba shetani? Si tulijidanganya. There is a way that we don't invoke God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kitu iko kwa mahori yako na ile kitu nafikiria, don't just say it is God. Fikiria kama ni ugali umekula ama ni motura imekuharibikia, sasa unafikiria ni Mungu anasema, kumbe ni wewe unajisubua kwa tumbo. Because we have never worshipped God. I can assure you. Hatujaabudu Mungu. Kama tungekuwa tukiabudu Mungu, hatungeona Mjaruo, hatungeona Mkalenjin, hatungeona Mkamba. Ni Mungu mgani huyu ambao unamwabudu? Alafu unakuja kuniambia geke ndeke Mjaruo. Wangapi walivotia Ruto kura? Watu wa Ruto. Mimi pia nilivoti. Watu wa Ruto inua mkono juu. Watu wa Ruto wa siku hiyo, si wa sasa, wa siku hiyo. Watu wa Ruto wa siku hiyo. Sasa watu wa Raila wa siku hiyo. Yes. Watu wa Raila walisema Wakikuyu ndio wametuuza, si ndio? Si mlisema Wakikuyu ndio wametuuza? Na sisi Wakikuyu tulisema nini? Jaruo ishi. And then we go to church kusema sisi ni watu wa Mungu. How? And you have caused division amongst the people of God. I hated Jaluos because walikataa kutufuata. Na mimi bado ni pastor hapa. Unataka kuniambia ni huyo ni Mungu alikuwa ananiambia hivyo? Ni nani? Kwa hivyo sisi hapa sote tukiupimwa vizuri, ushetani na umugu wetu ni gani itaweza kuonekana mingi? And that is where we begin from. Yakoba sisi wote ni devil worshiper. Sasa tuanze kujiuliza tutatokaje kwa shetani. Kama umewahi muita mtu Kimujaruo, wewe ni devil worshiper. Kama umewahi muita huyu Ukuyu, wewe ni devil worshiper. Kama umewahi kutukana mtu kwa sababu Raila ametukana na wewe ni devil worshiper. Kama umewahi fanya kitu ama kutukana Ruto, wewe ni devil worshiper. So we are here to start thinking, how do we get out of here? Tuliingiaje kwa hii wachungaji? Wachungaji walikuwa watu wa Ruto, inua mkono. Bibi sincere. Watu ambao walinenua na Mungu, Ruto ndio president. Inua mkono, inua tu mkono. Wacha kwa watu wa Raila, inua mkono. Watu hao nyinyi mlinenua na Mungu. Na wale pia walinenua na Mungu. Ruto ndio president. Na nyinyi mkanenua na Mungu, Raila ndio president. Which God are we supposed to follow? Walisikia kutoka huyu Mungu ambaye anajikataga mara mbili. Na kuna pia wa Madhakaroa, na kuna wengine wa Sifuna. Huyu Mungu anajikataka mara 4 mara 5. Huyo ni Mungu kweli? We need to address that thing. The problem is not our politician. Are you getting me? The problem is not Ruto. The problem is your Raila. The problem is nani, si vyama, si ukabila. The problem is me and you. Sisi ndio tuko na shida. Because we have failed to give direction to this nation. Kama wananchi, ukienda Uingereza, juzi nimetoka tu kampeni, tulikuwa nafanyia jamaa mwingine kampeni pale Northampton. Mimi sikuona lori kwa barabara, sikuona speaker, tulikuwa tunaenda tunaweka karatasi kwa murago. Unaandika zile vitu unataka. Mtu anajisomea, ana make decision. Huyo mtu wetu alishida. Lakini si ati alikuwa ametoka wapi? Si Mkenya, si wa huko, alikuwa ametoka Lesotho. Lakini alikuwa na kitu mzuri, alikuwa ameandika mzuri, kitu ya kuandika, na watu wakamchagua. Because there is no time ya kwenda kufanya campaign. Mtu anavoti ukiwa kwake na simu na inavotiwa. Sasa hebu imagine Kenya tukivoti na simu. Imagine Kenya tukivoti na simu. Huko prime minister, nikiwa huko juzi, prime minister ule alikuwa, tukiwa tu kwa gari tukitembea hivi, tukasikia prime minister amejiondoa, amejiusuru. Na kesho kuna election ya prime minister. Na akachaguliwa the following day, tukasikia kuna prime minister mgeni. Nobody, hata kuna mtu wako Uingereza hajui kama prime minister alichange. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the level of maturity ambao tunafaa kuwa nayo. The level of maturity. Kenya is viewed in the world. Kenya is the best country in the world. The most peaceful. Kule South Africa wa Nigeria wamefukuzwa, wa Ghana wamefukuzwa, wa Zimbabwe wamefukuzwa. Umesikia Mkenya amefukuzwa? They call them my brothers. Because pale nje Kenya inaogopewa na inapendwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiingia ndani ukute ule ujinga iko na Wakenya. Na kama ujinga ingekuwa ni petroli ama mafuta ya kuendesha ndege,
ingegurumisha Kenya ndege kutoka hapa mpaka New York free. Ile ujika tuko nayo. Sasa hizi tunapigana. Watu wasifuna ingonwa mkono juu. Watu wasifuna. Sifuneted. Watu wa Monyoro. Inua mkono wacha kuogopa. Watu wa Monyoro. Watu wa nani mwingine? Waruto. Watu wa Ruto. Inua wacha kuogopa. He is a human being like you. Inua mkono. Mnaogopa sasa. Msipigwe picha. Sasa hiyo ndio tunaita ukubafu. Saa hizi Ruto akasemekana ako hapa nje na anapiana 1,000. Kuna mtu hata kuwa tu tamu hapa? Kuna mtu hata kuwa tu tamu hapa? Kila mtu hapa atakuwa tu tamu. Wamonyole naye apite one time. Bwana Yesu asifiwe sana. We must think our politicians are not the problem. The problem is me and you. Because we have the power. We have the power. And why do we become a problem? We are a problem because they were able to change our identity. Did you know you are fake? Hebu muulize mwenzako. Muulize tu. Did you know you are fake? Muulize how? Muulize Ruto akikuja hapa na shilingi 3,000, utasema tu mama one time. Kila mtu hapa atafanya nini? Tutam. Na nani akikuja na Monyora akuje na 5,500? One time. Why? Because you are fake. That's the reason. Because you don't have an identity. The moment you lose your identity, you become a wind. Ukivurutwa pande hii, unaenda pande hii. Ukivurutwa pande hii, wacha tugoje hii kitu inaitwa hapa ya Olekarao, ndio utaelewa ile kitu nawaambia. Ongojea tu hapa. Walipatiwa mattress, walipatiwa nini? Sasa hizi barabara zimejengwa rami, stima zimewekwa, baka railway imeenda Kisumu sasa inaenda Nyahururu. Railway. Ongojea mtaniambia. So the main aim ya mimi kuwaita, nafanya kitu inaitwa civic education. This is an NGO, a registered NGO. Mfalme wa Amani Foundation is a registered NGO. Kwa ufupi tunajiita mfuafo. Mfalme wa Amani Foundation. What we are talking about is how can we address this problem ya wanasiasa. Si wanasiasa peke yake. How can we address the problem of poverty? How can we address, kwa sababu wengi wenu hapa hamjakuja kwa sababu kuna kitu inaadresiwa, ni kwa sababu kunaweza toka kwa kitu. Hata mnauliza maneno mingi unatupatia ya nini? Hapa ni pesa imewalete. And it is because you are fake. That is the reason. You are fake. Until you have a foundation, until you have a musimamo, that is when God will come into you. If you don't have a musimamo, hauna musimamo, Mungu hatembeangi na watu wasio na musimamo. Wana wa Israeli walitoka Egypt, lakini wakiwa katika jangwani wakakosa msimamo. Mungu akasema watakaa 40 years hapa, ni waangalie kwanza kama, kwa sababu kule na wapeleka kuna maziwa, kuna nyama, kuna vipochopocho, wanaweza kwenda kule kunipiga. Wacha ni waangalie hapa. Wazee huko walienda wakabadilika kabisa. Mungu baka akaamua na kabineti yake akasema tumalizie hawa watu hapa. Kubeba hii watu kupeleka huko ni shida. Watatuletea shida. Walimaliziwa wote jangwani. Wale ambao walienda huko ni wale walizaliwa jangwani. Wale walienda Canaan. Only nani? Joshua and Caleb. Only 2 people from Egypt walienda Canaan. Hiyo jana na hii Canaan ya Ruto na Raila hapa wanatuambia. There is no Canaan. Utakaa kama umeabiliwa Canaan, prepare for a jaguar. Singapore. Tafuta visa. Bwana Yesu asifiwe sana. For any mentioning of Canaan, may it be physical or spiritual, you have to prepare for 40 years of suffering. And that is where you are suffering. Tumesafa na nani? Na Raila. Tumesafa na Kibaki. Tumesafa na Matip na Uhuru. Sasa hizi tunasafa na nani?
Number 2, we must emancipate. When this guy came, Ruto alipokuja, alikubadilisha wewe from a man of God, akakufanya a man of suffering. And the moment you become a man of suffering, you lose your God. Because you cannot confess suffering and then you confess God. God is there to take control of your life. The day Ruto alikuja akakuita hustler, na ukakubali ukaitwa hustler, you transformed yourself to the systems za suffering. That is why you are crying. That is why you are fanya nini? You are crying. Because the meaning of hustler is much of more demonic than God. Hakuna mhubiri hapa hakusema ni hustler, mimi ni hustler. Niye the hustler, mimi ni hustler. Hustler, soma kwa dictionary yako uelewe hustler ni nini. And we become what we confess. Mnanielewa? We become what we confess. And we confessed so. And then we installed a king of poverty. Ndio maana anaiba. Uhuru alituambia Ruto ni mwizi. Tukasema huyo mwizi ndio tunataka. Tulisema hivyo? Sasa kwa sababu ameingia kwa ofisi yake ya kuiba, why are you complaining? Why are you complaining? You said huyo ndio na tukaambia Mungu, hatutaki huyo mzuri, tunataka huyo tunaambiwa ni mwizi. Si ndivyo tulisema? Mimi nilisemea hapa, nataka huyo ambao nimeambiwa ni mwizi, huyo ndio nataka. Mungu akasikia. God will only give you what you ask for. So before we start now saying Wamonyoro, Ruto, what? We need to go back to the drawing board and seek God first. Tuambie Mungu atusamehe. Tuambie Mungu atufungue. Tujiondoe, tuinue mikono yetu, tuambie Mungu atuondoe kutoka kabila ya Hasira Nation. Tutoke kwa hiyo tribe, because it is a tribe now. Hasira Nation is a tribe in the name of bottom up. Hallelujah. Mnanielewa lakini? No, I need to tell you, to educate you. Kwa sababu tunaenda kwa kiwanja na tukienda kwa unaelewa nini utafanya. Hapa si wanasiasa. I'm not a politician, but I can make one, the best one. Na mimi unajua mimi mkikataa kunisikiliza, nitachukua tu buduki mtanisikia. Kwani mzungu alikujaje hapa Kenya? Mzungu alikuja na Bible na buduki. Alishika Bible na mkono ya kushoto, meaning it is not a priority. Akashika buduki upande wa kulia, because it is a priority. Mungu anatushikaga kwa mkono ya kulia. Ndivyo alimwambia Cyrus, Isaiah 45. Nitakushika kwa mkono wa kulia. Ukisikia kitu kimeshikwa na mkono ya kushoto, hakina maana sana. Ndio atalete kwanza kuonyesha, akiona husikii vizuri, anatoa hii, anarusha moja, ikilia vizuri anakuuliza bado unafikiria nitoi? Bwana Yesu asifiwe sana. And this is the beginning of seeking God. And this is what the children of Israel did. Wachungaji, tuachane na mambo ya makanisa sasa. Put it aside. Maana hata hiyo kanisa mko nayo huko na watu 10, mwingine yako na watu 20, mwingine yako na watu 30, and you are going nowhere. Completely you are going nowhere. You are as confused as these people. Instead of taking people to God, nobody is taking people to God. Hakuna mtu ana reason why is our country in problem. Sasa ukienda kanisa, wewe ni kabila gani? Sorry to ask you. Ni Mgikuyu? Ni Wajaluo wangapi wako kanisa yako? 10. Na Wakikuyu ni wangapi? 25. Wewe ni kabila gani? Kisii. Ni Wakikuyu wangapi wako kanisa yako? Wawili. Ni Wakisii wangapi wako kanisa yako? Ya 70. Zaidi ya 70. Wewe ni kabila gani? Muluya. Ni Muluya. Ni Wajaluo wangapi wako kanisa yako? Kama 50. 50. Na Waluya? Kama 200. Kama 200. Unaangalia? Ukabila. Hii kanisa hapa mimi 90% ya followers wangu ni Wakikuyu. Tukianza Mkamba akiingia hapa, Mjaruo aingia hapa, unasikiaga Asha ameniambia ni kwa ingira Mjaruo. Sasa unashindwa, hiyo ni kanisa gani? Where am I taking people? Gazaia, kwako ni Wajaruo wangapi wako umepatia position?
Ni ngapi umepatia position? Hakuna. Hakuna mtu ako na position Mjaruo kwako. Wote kutoka treasurer, secretary ni wa Kikuyu. Hakuna. Kanisa ya Mkikuyu Mjaruo awekwe ati ni chairman. Labda akuwe na kakitu ya kunyonya. Maana churches, makanisa, they are dungeons of slavery. Ni Babylon. Church is a Babylonian system. It is not a God system. Church is not a God system. Jesus never spoke of churches. He spoke of the kingdom of heaven. And the kingdom of heaven is every human being. Hii ni territory. Hii ni territory. Kagu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaanguka wachungaji. Please. Mimi sikuwaita mlijilete. Wacha nituongee ukweli. Na mkienda kusema sijatoka Mungeke, then museme mimi nilitoka. My relation mimi na Mungu wangu. Kanisa, Jesus never spoke of church. Jesus never spoke of religion. Jesus spoke of what? The kingdom of heaven. But what we have is religion. The religion ilianzishwa na Roman Empire, and it's a Babylonian system ya kugandamiza, ya kupiga na kuharibu. Because huyu jamaa kuna kanisa yake, unaita jina yake. Huyu ana yake, huyu ana yake. But huyu akienda afugue kanisa karibu na huyu ataanza kuwafanya maombi ya kufukuza huyu. Lakini ukienda na next utakuta kuna bar inaandikwa Joyland Bar. The next unakuta Florence Bar. The next unaita Karaoke Bar. Nani bar unakuta huko bar zimepanga laini and nobody is questioning them. Watu wa bar hawapigani. Lakini mimi sasa ukuje ufugue hapa kanisa hapa juu. Nitaambia intercessors wangu. Kuna mtu amekuja hapa. Mchuge huyo mtu, maana nimeona Mungu alinionyesha ni devil worshiper. Amekuja kumaliza kanisa. And now you find, where is love in church? Hakuna love in church. There is no love. It's a total tribalism. Church is a sham. It's total sham. Christianity is a sham. Because if Christian tungekuwa sasa hapa, angalia sisi wote ni si Wakristo pati wale Waislamu wawili. Sisi ni Wakristo hapa. But hapa tukiabiana hasa tutoke hapa ama pale mwalishababu akuje pale. Naona pale yule jamaa amesimama. Alishababu akuje pale na buduki. Apasue ule jamaa na risasi toa na agushe hapo chini. Alafu aambie mtu ambaye anajua ni Mkristo atoke hapa, aende akienda. Kuna mmoja wenu including you pastor atatoka? Kuna mmoja wenu atatoka? None of you. None of you. Because we live a lie. Tunaishi maisha a lie, total lie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui niwaachie hapo. And this is the system that is in governments. Hallelujah. And not unless to change from that, you will live poor, fake, without your identity. Kuna mwimbaji mmoja alisema, they want to change my identity. They want to do what? To change my identity. Kushinda mtu na kumaliza mtu, unaanzanga na kuchange the identity of that person. Now hapa sisi zote, we are hustler nation. Aren't we? We are a nation that is called hustler. If you read your dictionary, who is a hustler? Is an agent of the devil. The poor man, mutu suffering, mutu facing consequences that are not necessary. So, would you expect a blessing from God? Do you expect? We must learn to understand. Dunia yote inatawaliwa na madhabahu. Ni madhabahu gani Ruto aliweka ndio tukubaliane na yeye? That is the one thing. Ni madhabahu gani familia ya Raila walifanya ndio kila mtu hata sasa Raila amekufa, lakini hakuna mwanasiasa anaongea bila kumention Raila. Na Raila ni mkufu. Ni nini hiyo aliwacha amefuga watu nayo?
It's a spirit. Ndio uliona wanasiasa wote walienda kwa kaburi after kukufa. Mliona Uhuru akiagusha pete? Akaagusha pete huko ndani. Unaagusha pete kwa mwanaume mwenzako, kwani mlikuwa na maagano gani? What was the covenant? Because pete is a covenant. Mbona agushe? Ni nini hiyo walikuwa nafanya pamoja? Did you ask yourself that? Maana unaagusha pete ya bibi yako kwa maana umemsika, unamwambia wewe tu. Ndio hati kamwenda wako. Unaagusha huko pete. Because ama ya parent. Huyu ni mwanaume anaitwa Uhuru na huyu ni mwanaume anaitwa Raila. What were you doing? What is this covenant? Na unaona Uhuru alikaa huko kwa hiyo boma, akalala huko, akaamuka asubuhi, akaenda tena kwa kaburi kukaa hapo. What was the conversation? Siku 3. What was the conversation? Naye Karoso ndio huyo akaenda huko na mang'ombe. Na ng'ombe. Joy. What was the conversation? Sijui kama am I making sense to you? Am I making sense? What was the conversation? And this is what you need to understand. The conversation, maana ndio imekufunga. The conversation, what they agreed, what they did, hiyo ndio imefunga wewe. Na kukatokea kama msee kingine kasema Raila atafufuka. In what 3 days? Ilikuwa 3 days. 11 days. 3 days. Kama msee akakuja atafufuka. Umeona Raila ndani ya Sifuna? Sijui kama mnaonaga vitu. Kuna mkutano Sifuna ameenda kutakasa huko nje bila t-shirt na kichwa ya Raila hapa kwa roho yake. Ni kwa nini? Ana invoke the spirit of Baba. That is how politicians do with us. That is how pastors are doing with you. That is how bishops, apostles kama mimi are doing with you. That is how wachawi na waganga are doing with you. We must emancipate ourselves from this mental slavery. We must change our mindset. We must look to the eyes of God na tuambie Mungu tusaidie, maana hatujielewi. Kama kuna mtu hajielewi Kenya hii ni Mkenya. Kama kuna mtu hajielewi ni wewe. Kwa sababu hata nikikuuliza sana ulikuja kufanya nini hapa, hujui. Hujui. Umesikia hapa for the first time tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Yes. Na inataka uende umobilize kila mtu ukuje na watu wako 10 na nitakuangalia. Tutapanga line moja, nitakuangalia. Yes. Na ukinionyesha watu 10 nitakupatia pesa. Usijali how I operate. Mimi I am a mafia. Mimi si mtu mzuri hivyo mnafikiria. Hata kuokoka, wachungaji kuokoka, sijaokoka vizuri. Nikijiangalia sana niko about 12%. Kwa sababu saa hii si zamani. Saa hii nimesema ile mlango ifugwe, watu walikuwa nje wasiingie. Hiyo ni mwokofu kweli? Huyo ni mtu ameokoka kweli? Kwa nini nimefugia watu watoke? Kwani ni nini kinakuliwa hapa ndani? Pastor, unataka kuniambia umeokoka kabisa? Kuna mali kidogo. Kwa hivyo in short, dunia hii hakuna uokovu. Tunatafuta uokovu. Piga makofi kwa Yesu. Yes. And that is tukubali tu. And that's the beginning of healing. Tukubali sisi wote ni wasinzi. Tukubali sisi wote ni washerati, ni waongo, ni wanyang'anyi. Sisi wote tuko kwa shetani. Tuulizane, tushikane mikono, tutoke kwa shetani. Yes. And that's the beginning of healing the nation. Now I can see now tutatembea pamoja. Tukubali hapa hakuna mtu ameokoka. Unajua nimekuwa nikiongea hivyo, unaona mama mwingine ananiangalia kai.
Huyu na yeye anatuambia nini? Na nilijua tu Mungu alikuwa amenionyesha hajaokoka. That is the madness of religion. Because religion is slavery. Religion ni okobo, ni utumwa. Weka religion yako kando. Weka kanisa yako kando. Seek God. Tutafute Mungu. And we will find God. And when we find God, we will find our liberation. It is God who will send a Moses. Let us seek for a Moses. Hello? Let us seek for a Moses, not for a politician, not for a Munyoro, not for a Sifuna, not for whatever. Let's seek God to give us a Moses. One of Israeli, they never campaigned for Moses. God brought Moses. And then God connected Moses with the people. Then they started a journey. Mungu akaweka miracles ndani ya Moses. Moses akaweka mti chini, ikakuwa nyoka, watu wakaamini. That is what we are supposed to be looking for. There is no man that will change your life. You are living a lie. Hata Ruto ajenge nyumba, anajenga affordable housing ni zake na bibi yake. Hakuna, na zinajengwa kwa shamba ya serikali. Umesikia shamba ya serikali imewahi yeye mwenyewe anasema mali ya serikali rudi kwa serikali. Hapo na kudanganya amejenga nyumba kwa shamba ya serikali. Ati nyumba itakuja kuwa yako. How? Si unaona Bishop wangu Harrison Ng'ang'a ametolewa pale kwa sababu shamba ni ya serikali. Huyu mwingine anatolewa, amekatalia kotini lakini atatolewa kwa sababu amekatalia kwa shamba ya serikali. Na mtu mwingine anajenga nyumba ya affordable housing, nyumba ya serikali, shamba ya serikali, ati itakuja kuwa yako. How? Yaani wewe unajiona wewe ni mjinga kiasi gani? Anafukuza mabishopu wamejenga nyumba temporary ati kwa sababu wamejenga nyumba ya serikali, wamejenga shamba ya serikali. Na yeye anajenga manyumba kwa shamba ya serikali, itakuwa yako. Fikiria tena. Just think twice. Wacha kucheza akili. Don't allow this to happen to you. We have suffered too much, too long. Tumeteseka sana kwa sababu ya ujinga. Ruto has no problem in this country. Ruto is part of the system. Wamunyoro has no problem. He's part of the system. Sifuna is not a problem. He's part of the system. The problem is you, the system. If we enact and change the system, angalia hapa nchi inaitwa Senegal. Kajamaa mtu wa Munyoro wa huko akashikwa, akafugiwa na akaambiwa, akapatiwa impeachment, hawezi kusimama. Akaambia kamutu kake kale kalikuwa kanaaminika, wewe enda tukusaidie ukalie kiti unitoe jela. Si alifanya hivyo? Na akamtoa jela, akampatia kiti ya prime minister. Kajamaa kamemvuta kazi. Mtu ndiye amekuzaa, alafu unasema huyu wewe si mama yangu. Sio, ni ujinga. It is the system, it is not people. Maana huyo Faye alikuwa mtu mzuri, Sonko alikuwa mtu mzuri, lakini alipoingizwa ndani ya system akabadilika. Wamunyoro na Ruto walikuwa naiba pamoja. Ni venye sasa Ruto alikuwa naibia pale hapa. Hebu igiza mkono yako hapa. Na huyu Wamunyoro anaigiza hapa. Sasa kuigiza hapa anakuta Wamunyoro mkono ya Wamunyoro pale, wanashikana, wanasema wewe ni nani? Na yeye anamuuliza wewe ni nani? Hiyo ndio problem. Hiyo ndio ileta impeachment. They are both thieves. Uhuru ndiye amejenga barabara kutoka Jomo Kenyatta, hii ya juu ni barabara si ya serikali, ni yake. Ukaambiwa PPP, inaitwa public private participation partnership. There is nothing like PPP. Hakuna PPP. Hiyo ni mali yake. Wameenda Mumias, Ruto amefanya PPP huko. Ameenda hiyo ingine Sugar Zoia, amefanya PPP huko. Hizo kitu yote nasikia PPP. Hiyo hakuna. Wewe ni yeye na wao na mtu mwingine mmoja. Ametuma mtu mwingine, ameenda amekuwa yeye ndio padii na yeye ndio padii. Ndio nasikia manini, inaitwa nini? Mafuta. Inaitwa G2G. G2G. G2G ni nini? Government to government. Si ndio? Ni government to government. Ati serikali ya Saudi Arabia inahusia serikali ya Kenya. Lakini wale wananunua mafuta hapa Kenya ni wanani? Jiji gani? Inaitwa Gulf Oil. Gulf Oil kiongozi pale ningetoka, lakini hapa chini ni Kasogo. Huyo ndio sasa G. Kule inatoka mafuta ni G ya ukweli, lakini ikifika hapa ni G ya uogo. Ni personal. Inaitwa Gulf na hii ingine inaitwa Galana. Hii ya huyu wa Herod inaitwa nini? Huyu Waria.
Duale. Hao ndio G ya padi ya kwetu. Lakini G ya Saudi Arabia ni ya ukweli. Maana Muislamu si muongo. That is why I love Muslim. Mimi napenda Uislamu. Sasa hizi kukasemekana tumefutwa wa Kristo, tuanze upya. Mimi nitaanza kwa Waislamu. Sitaanza kwa Kristo because Muislamu anafuka bomu hapa. Mimi nani alikuwa rafiki yangu? Ule wa Gaddafi. He was my good friend. Hapana, Gaddafi wa Libya. He was a good friend. Ndio akuja kuuliwa, tulikuwa tumepanga kujenga misikiti 5 kilometers apart Kenya mzima. Kila mtu mkue Muislamu. Na tungechukua tubuduki, mungekuwa. Mungedu. Hakuna watu feki kama Wakristo, mungedu. Mtakobolete. Maana tuko na hii. Na hii Mungu wetu ameturuhusu. Na amesema kumaliza kafiri ni kwenda mbinguni straight. Hapo ndio tulikutana na Osama bin Laden. Akanifundisha, akanifugia bomu hapa. Na akaweka kitu ikaanza ting kutoka 10, ting 9, ting 8, ting 8. Hapo ndio niliitwa Ibrahim Ndura Waruinge. Lakini by the time ifike 3, maana aliweka na akachukua simu kutembea. Mimi nilikuwa nafikiria ni testing, kumbe alikuwa anataka kuniweka baridi. Sasa ikafika 3, nikasikia imefika 3. Inaenda 2 na jamani simu anapiga. Hapo chini kukafanyika kabahari kadogo kama kojo. Nikaona amefinya simu yake imezima. Akaniambia nilifikiria wewe ni shubafu. Akakuta mimi ni muoga. Siku hiyo. Siku gani? Nililala Nairobi. Siku hiyo nikatafuta Joseph Kagudi alikuwa PC. Nikamwambia nataka unipeleke kwa Moi. Nataka kuondoka kwa Waislamu because ile kitu nimeona sitataka tena kuniona. Because I was fake. And this is what, please, my dear brothers and sisters, let us not build this nation katika msingi wa kisiasa, katika msingi wa kikabila, katika misingi ambayo ni ya kunyanyasa wale wengine. Tuishi katika misingi ya umoja wa kitaifa. When we are one, united, they cannot defeat us. Tukashikana mikono tuseme sasa we want God to deliver us from Egypt. He will do that. If we can surrender, tuambie Mungu nao, tumeweka religion chini, tumeweka biashara chini, tumeweka ukabila chini, tumeweka vyeo zetu chini. Now we want to hear from you. God will speak to us. Mnanisikia? God will speak to? How many of you want God to speak to us? How many of you want God, inua mkono, how many of you want God to speak to us? Nataka kuona ni wachai wangapi wamekuja hapa leo. We need God. Mwambie mwenzako we need God. And urgently. Mwambie hivyo. We need God and before this politician they plan this country. Where we are, me and my prophet of God. Where we are heading. 208, 207. Ilikuwa mtoto. I can assure you. Where we are heading. 208, 209. Ilikuwa mtoto. Tunaenda kukutana na shosho na guka. Hard times ahead. Hard times ahead. And not unless we change our ways, not unless we change our relationship with God, I can assure you for free, it will be so difficult for us. Hiyo kanisa kama hii, I won't be able to come here. Unaona wamejaribu mpaka kuleta Ebola. Ebola is a reason to cause elections to be pushed. They don't want, they are not prepared for election. Ruto is not prepared for any election, any soon. Ruto anataka kukaa kama Kagame. Ruto anataka kama Museveni. Naye wa Monyoro anataka kukuja akae the same. Si akuja ajibadilishe, anakuja akae the same. And even he will be more worse than anybody. These people are no good. We can be able to change them. We can be able to change our nation. Ambia mwenzako we can change our nation. So on Sunday, sema Sunday, nataka tukutane kwa kiwanja pale Jakaranda. Munisaidie kuzungumza na watu mwetu ambao wanapenda nchi.
Na ikiwezekana ubebe bendera ya Kenya tu. Just a flag, a white flag or bendera ya Kenya. Kukiwezekana zaidi, kama uko na kitambaa ya white ufunge. Kama uko na skati ya white uvae. Kama uko na trouser, yani whatever that you think itakurepresent na itapresent what you are talking about. Let us commit our country to God. Tuweke shenanigans zote kando, tuweke Ujaruo kando, tuweke Ukikuyu kando, tuweke Uwoti kando kabisa. Let's seek God. We are the generation that can. Don't expect these men to tell you what I'm telling you. They won't tell you because sadaka itapunguka. They can't tell you. They can't be genuine to you. Bwana asifiwe sana. Mimi, why I'm able to say to you, kama ningekuwa kama wao, pia na mimi singesema. Lakini why I'm saying this to you, mimi niliiba ya kutosha. Niliiba, nilinyang'anya watu vizuri. Sasa sina haja na pesa ya mtu. Ya nini? Denasio. I drive the best car. Si sadaka. I live in the best house. Si sadaka. Hello. Hapa unaweza kufikiri unaona kama hii ni sadaka? Hapa si sadaka. Hapa kuna wale watu wanakujaga hapa ni washosho na waguka na wapatianga chakula wakikuja hapa. Si sadaka. Ni ile mali niliiba, nilifanya kama Sakayo ndio narudisha. Yes. And that is why siogopi, I will talk anything. Siogopi uende, ukuje, urudi, ukwende, I don't care. Nitaenda kwa kukula chakula iko, niko na shamba kubwa. Mimi nakulaga kutoka kwa shamba yangu. And I'm alone, I'm single. I'm not single hivyo mnasema. Acha hiyo. Watoto wangu wote wamesoma. Wameenda nje. Mnanielewa? Sasa watoto wangu wote wameenda. Sahani ni yangu peke yangu kwa nyumba na wafanyikazi. Na mama nilikuwa na wegi. Mimi niko na watoto 28. Mnanielewa lakini? 28. Si mama mmoja. Kila mama nimemjegea kwake. Kwangu nakaa kwangu. Nakaanga kwangu peke yangu. Mama anakaa kwake, ninaenda kumtembelea. Yes. I live in my own kingdom. And that's me. Hello. And I'm not planning to get one in my house. Ati why? Hao wengine wametoshereka ndio wao ukuje. Hao wengine niko na wao. Kuna mmoja amekwambia sasa nimetosheka. Unakuja kufanya nini na hawaja complain, hawajasema nimetosheka? Relax maybe. Hao ndio wale walikuwa lucky. Sasa sitaki new catch. I want to serve God. Hallelujah. Hii mwili yangu nimepigwa risasi 12. Nimepatiwa sumu pale Nyao House. Sumu mara 9. Nimeenda jela 52 times. It is not that nilikuwa na ujaja ya kujificha, nilikuwa na kitu ya kunikika. God just saved me. And when I realized that God just saved me, that is why I hold this microphone. Kukwambia let's serve God. Because I have a testimony. I have a testimony of my God. And I know God can save you. I know God can change you. I know God can transform you. When you are a leader of an organization called Mogeke, ati watu kati ya 10 people you have around you, watu 8 wako na bunduki. Na watu katika hawa 8, 3 wameua mtu, wametoka kuua mtu. Na bado mnakaa na wao chini hivi. Na kwa hivyo ukienda kufanya nyefu. Kuna siku moja nilifanya kakitu kabaya hapo hivyo. Nikaona wameamuka. Leo nawe korea geshiria wetao. Na kila mtu ako na bunduki. Na muko pale Kariopaki huko chini kabisa. Unaona macho yamekokodolea macho. Unaona the next minute from here I'm going to be dead meat.
na una survive na hao, na unatembea na wao, na wanakulinda, na hakuna kitu unawapatia, wao wanakuletea. That is God. No matter the situation, no matter how, waite mugeke, waite whatever, but that is God. That they fed me. Walinisikia, ni wakora, ni wauaji, lakini walinifuata kama kondoo. Niliwaambia tuende hivi, wanaenda hivi. Niliwaambia tuende hivi, wanaenda hivi. Sasa nataka kusema hiyo ni nini? Huyo ni shetani. That's favor from God. And when you discover all those things that have happened in your life, it means God has a plan with you. And if I cannot execute this plan now, it means I will be a useless man when he comes here. Ataniambia nilikutumia, nilikupatia power, nilikupatia hii. What did you do with what I gave you? Wacha niwa challenge kitu kimoja. Sana sana ni challenge hawa madugu zangu, because I want to radicalize these people. Lazima tuwabadilishe. Si ndio? Lazima tuwabadilishe. Mhubiri. The Bible says every knee shall bow. Meaning a China will bow. Meaning a Muhindi will bow. And all of us will bow down. Meaning if the Chinese don't bow, they will not see heaven. Sindio? Twende another Bible in the book of, I think Matthew. Jesus spoke of a king ambaye alipatiana talanta. Akapatia mmoja? The highest ilikuwa 5. Mwingine? Moja. Huyo ni Jesus. Tukifuata hiyo, tukienda mbinguni tukute hiyo ndio principle inatumika. Will you go to heaven? Will we go to heaven? Including myself. Because talanta ni akili. Si Mungu ametupatia akili. Ukipasua mchinese hapa utapata white brain. Ukipasua mjaruo white brain. Ukienda kwa mzungu. So we were given the same substance that is supposed to make our life better. And in this substance ndio tunatumia mpaka kanisani. Hebu niambie sasa tuanze hesabu. Hiyo mkeka ni ya nani? Imetoka wapi? Hii platform imetoka wapi? Hii speaker imetoka wapi? Hii speaker imetoka wapi? Hiyo kitu imekalia imetoka wapi? Na kiatu, na guo, na kichana ile umechanua nywele, na hiyo nywele mmeweka kwa kichwa. So Mungu akatumia hiyo principle. Na hii microphone, hii Bible imetoka, makaratasi imetoka wapi? Hii pulpit imetoka wapi? Hii bendera imetoka wapi? Tukatumia hiyo principle ya Jesus Christ. Ataconsider wewe ama ataconsider mchaina? Because the only thing I'm doing here ni hapa migi. The only that. But when the application of your brain, it is not applied. So what did you do with your brain? Ndio mchaina acho nje, wewe uingie. Nani siji kama unani. Are we reason together? What did you do with your brain? Ati barabara ni ya mchaina, gari ni ya mchaina, kila kitu ni ya mchaina. Wewe ni nini yako? Mungu atakuuliza what is your, hata hiyo nguo Mungu atakuuliza umevaa nguo yako ya mchaina, na kiatu ya mchaina, na simu ya mchaina. Do you see us going to heaven? Wewe umetengeneza, nilikupatia the same substance na huyo mchaina. How can you allow wewe mwenye hukutumia your substance nifugie mtu mwenye alitumia the substance? Wakristo tufikirie sana tukihubiri. Wacheni kuona ati every knee shall bow. God will consider many things. Kwa sababu ndiye atupatie akili. Ndiye atupatie akili. Alikuwa anakupatia kufanya nini? Si ni ya kutumia. Na sasa unawezaje kwenda mbinguni? Kanisa hii yote ni mchaina. Hapa tuko sasa. Huyu ni mchaina tu. Baka wewe apart from hata hiyo mafuta imekufanya ukuwe mrembo. Si ni mchaina? Hata hiyo kipindi umeweka hapa, si ni mchaina? What is yours here? Ni nini ya akili yako hapa? Niambie mtu mmoja, niambie hii ndio ya akili yangu. Kunayo? Na tulikosea Mungu wapi? Na tunang'ang'ana twende mbinguni. Tutafaulu kujibu maswali? Hakuna mtu ataweza kujibu swali. Wacha kunikasirikia. Huyo mimi naitwa Ndura Waruinge, the former Mugike leader, aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu.
Umpende usimpende atabakia hivyo. But mimi niwapatia facts of what to consider before you call yourself a citizen of this world. And I want to end there. May God bless you. Sasa wangapi tutaenda Jacaranda? Jacaranda tutafika by saa 4, saa 5 tukue tushafika kwa kiwanja. Tutaongozwa na hawa, wao watakuwa wamefika mapema, watubu kwanza na tuhakikishe wametubu. Ndio washike ibada, waiendeleze vizuri. Na kwa wale siji Waislamu, mkipata wale masheki wenu, ningependa sana siku hiyo tukue na wao. Ninatafuta mpaka Wahindi, ninatafuta mpaka wachawi. Mkipata pasta wachawi, yes. Tukue wapi? Tukue Jacaranda. Muite kila mtu. Mkuje na watoto wenu, mkuje na mababa zenu, na kila kitu ambacho tutaweza kufanya. Tufike kwa kiwanja because of our God. Simple. One reason, because of who? Yes. I don't know how mtapangwa na viongozi wenu watawapanga venye tutafika huko na venye tutafanya huko na kila kitu venye kitafanyika kule. But for me, nitakuwa hapo and I will be happy to see you. Na ujaribu kuchukua hata kama ni bendera uchukue sana sana ya Kenya. The reason nasema bendera ya Kenya ibebwe, let me tell you. Naona hii kitambaa is much more powerful than a president. This is the altar of a nation. You are known by this flag. You are known by this flag. This is the only kitambaa ikipanda lazima usimame. Uwe nani? Hata Trump ikipanda lazima asimame. Ikiteremuka lazima asimame. This is what we call the altar. But unfortunate of our flag, na hiyo ndio kitu ile baya walifanya, walikuweka kwenye flag as this black man. Hello? Wakaeka damu yako hapa. So you can never run away from this nation. Wakaeka ardhi yetu hapa. Then wakasema peace ituweke. Peace be within our borders. That is, mami, nisheki anaitana. So, the flag of Kenya is the altar. Ni madhabahu makubwa zaidi kuliko president. Without this one, a president cannot be sworn in. Without this one, a president cannot hold a public rally. Hawezi kuenda hii bendera ikose pale. Lazima ipadishwe na yake ipadishwe. So this is the altar. That is why we must carry this flag hapo tunapoomba. Tuambie hii madhabahu Kenya haitamwaga damu tena. Tuambie hii madhabahu Kenya itaendelea. Maana green inasema prosperity. Green inasema prosperity. We must prosper. Black inasema black man who is a united man. We must be united. So we are going to carry our flag. We are going to carry white flags. Na kama ukitambaa ukivuka kwa kichwa ya white, anything white, let us be white there. Ukiweza within that, let it be within your capability. Lakini make sure you are carrying something. Let us own this process. Na kutoka hapo tunaenda Nyeri. Tukitoka Nyeri tunaenda Eldoret. Tukitoka Eldoret tunaenda 47 counties. Venye Ruto, venye Faruku na nani na Sudi walizunguka na Waislamu, Muislamu mwingine walikuwa ametoa Tanzania, msheki fulani anaitwa Hamisi. Walimtoa, alienda each county akichimbia mbuzi akiwa hai wanazika. Hiyo ndio ile madhabahu iliinuliwa. I know that, namjua huyo mtu. Ako Dar es Salaam mahali panaitwa Minazi Mitatu. Aliwasaidia katika kuichukua kiti. Pia alienda kwa wachai, alienda kwa kiama wakaita ngomi. Alienda kwa wazee wa Kalejini, akaenda makanisa kwa kinamu huyu ule. Wakapatiwa 4 million. Si ni kweli? Kadhaia 5 million. Yes. Hiyo ilikuwa madhabahu ya Kayole. Aliinulia madhabahu huko. This man mnaita Ruto is not just a simple man, he's a spirit. It is not an order. Ati mnasema ati mtamshinda na kura. Nataka, I'm in Kenya. I want to see that. I'm in this country. Watu wa Manyoro, I am in this country. I would love to see that. Mukimutoa. Ruto is there courtesy ya madhabahu.
si kata si ya kula. Yeye mwenyewe alisema I was prayed into power. Not I was voted. I was prayed into power. Niambie hii ujinga mlikuwa nayo ya kuuziwa wheelbarrow tu mkauziwa wheelbarrow ikasukuka Kenya mzima wheelbarrow na mkanunua wheelbarrow na mkavotia wheelbarrow. Mama mboga na boda. Huyu mtu ako mbele kimadhabahu. Spiritually he is just way ahead of you. Unajua this man is what? Is not in 2032. He is beyond 2032. Ako huko 2037. Utamwombea na njaa yenu. Na akiwaita na wapatia. Hiyo pesa mnaletewa yote ni ya kimadhabahu. Ni ya kimadhabahu. Whatever transaction he is doing right now ni transaction ya kimadhabahu. Yeye hayuko kwenye siasa. Hayuko kwenye siasa. Kila mahali anataka kukanyagisha miguu yake pale na anatoa kwa kanisa. Saizi amepanda level, anatumia 20 million. Wakati alikuwa ameshindwa kuingia Central Province, alienda kwa Pastor Moi, akatoa 20 million. The following week akaingia Murang'a. Saizi ukienda Murang'a akifika huko, umati inajaa 2 times. Yes. Alipokuwa ameshindwa kuingia kwa Wajaruo, he did the same. Akaingia kwa kanisa ya hapo, ya mtu mwingine hapo, akatoa 20 million. In every county ame-identify one church, ametoa 20 million. Na nyinyi mnasema, one time, Kasego, muogo, weka huko, we nini, we ni mwizi, muuaji wewe. Yeye hayuko huko. Hayuko kwenye hiyo dunia. Alishahama hiyo dunia, ako dunia ingine mbali. He is ahead. Vijana wamepigwa marisasi, damu imemwagika ilitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekufa. Shule zimechomeka. It's a sacrifice. Anyi hapa mnasema 2 time, 1 time. There is nothing. He does not need. This man does not need your vote. Let me tell you, for free from today, he does not need your votes. He is already there. He is already there. Mutamutoa? Siaka na mudomo. Munisikilize. Tutaenda Jakarada. Hiyo ndio siaka. Tubomoe madhabahu huko. Ili aliweka kwa kina John. John simama wakuone. Okay. Huyu jamaa kuja hapa. Huyu jamaa tulisoma naye from form 1 mpaka form 4. Praise God. Tulisoma na Leverett from Apostle. Fundisha mambo ya shuka kwa Kimasai. Tulisoma na yeye kutoka form 1 mpaka form 4. Na wakati tulikuwa tunamaliza form 4, tukaulizwa maswali. Tukaulizwa tukimaliza shule mtu aseme vile ambavyo ataenda kukua. Wengine wakasema madaktari, wengine wakasema maroya. Mimi nilisema tu pastor kwa sababu I used to be cool na nikakuwa pastor. Mchungaji Apostle alisema yeye atakuwa famous. Sasa mimi after school tukapoteana. Sasa mimi niliona na akiwa famous na mambo ya Mugeke, nikasema si huyu jamaa ndiye alisema mambo atakuwa famous. Na akakuwa hivyo. Ile kitu ninajua kwake, hakuna chenye anaanza kina fail. Tukiwa shule sisi tukisoma tukitegemea wazazi. Yeye alikuwa na car wash. Ni car wash 3 analani akiwa shule. Na alikuwa anatusaidia tukiwa shule.
anatusaidia, ako na pesa, anatusaidia akiwa secondary, ana learn outside ziko na watu wameajiri. So he's a strong man and he has a vision, and what I love from him, he don't lose focus. Na hii maono ambayo ni ya imani ni nzuri sana. Wapendwa, katika nchi yetu kwa wakati huu tunahitaji amani Kenya. I told you, hata uwe mlembo ama handsome, without peace, without amani, you are useless. Ukiwa na gari nzuri ya V8 ama maprado whatever, ama shamba kubwa, pesa nyingi, kama hatuna amani Kenya, we are nothing. My brother, you have started something good and we are behind you. Maana hatutaki kuona tukichukiana. Tukiwa brothers, whether you are a Luo, you are a Kikuyu, you are a which tribe, let us be one. Let's be united. He has talked about the brain, ya kwamba hakuna mtu ambaye ako na brain ya black. Chinese ako na brain ya white. Kila moja amefanikiwa na kuwa brain ya white. Let us use our brain. Let us not allow anybody to divide, to bring division among us. I salute you for the vision you have. God bless you. Kule wakati tulipotembelewa na our brother Kasongo, alitutembelea. Wakati ule walikuwa wamekuja wengi, hata wa Munyoro walikuja wengi, wakatupatia 5 million. Walitupatia 5 million. Sio kwa mikono yangu, sio this year, ni hata sio mimi nilipokea, yule ambaye alipokea sasa ako late, alifariki. Alikuwa anaitwa Bishop Migwi. That time mimi sikuwa ninaongoza ile church, yeye alikuwa anaongoza, mimi nilikuwa mtu wa chini. So tulipokea, na ningeomba ya kwamba money is nothing. What we should note ya kwamba we should focus to our nation. We focus. Unaona ile mambo inafanyika mashule, usipewe pesa ufanye madhara, utoe mwenzako. My brother amesema yeye ako na pesa mingi, na ameanza, niliwaambia ya kwamba sio pesa amekuja kutafuta hapa. Hata leo usigojea itishe sadaka. Tuko pamoja. Concerning that's a story of another day, because you know we must remain focused. Kile ambacho kimekutuleta mahali hapa, tusipoteze direction, si ndio? Kwa sababu aliacha familia, and the family is still there, and we don't want to spoil the name of the family, and we don't want, the church is there, and we don't want to bring the church down. We have to use our white brains. God bless you. Thank you. Thank you very much. That's wisdom. Tumeelewa? It's not about where that man nani alipokea. It's about the intention this man has. He knows how to raise altars. Are you getting me? He knows how to raise altars. And he uses altars to propel. Whatever he did was perfectly well. Perfectly in order. And he's doing the same. Na mulisikia alisema atajenga kanisa ya 1.2 billion. It is not a church. It is an altar. Now whatever he's doing now, he's raising that altar wherever it is, if you can 1.2, such that nobody can be able to raise a higher altar kumuliko. And that's the secret of knowing to become rich, to become successful in your life. It is not about getting saved. It's about knowing how to raise altars. Are you getting me? Are you getting me? So this is what I want to go and teach you. Na siku hiyo tukifika,
tutatoa sisi wote viatu, tukanyaga chini. Tuongee na Mungu kama tufanya nini? Maana Joshua aliambiwa na Mungu akifanya nini? Mahali utakanyaga na miguu yako utamiliki. We shall possess. We want to repossess our country back. Maana imepokezwa kwa madhabahu ya shetani. We have to go there and decree and declare. Na tukimaliza hapo tutakuja hapa archives hapa. Tutoe viatu zetu hapo kwenye city. We repossess our city. Sijui kama mnajuaga hii kitu hapa railway station kuna kitu hapo katikati. Mnajuaga ni nini hiyo? Yeah? Mnajua? Yeah? Niwaambie ama nisiwaambie? Ni nani alijenga hiyo? Yeah? Si Kasongo. Ni Sakaja alijenga. Hiyo inaitangwa obeliski. Inaitwa nini? Obeliski is a penis of a man and a vagina of a woman. Hapo chini, that is the vagina. Na hiyo imepanda juu, ndio uangalie venye imetengenezwa vizuri. Sasa it is a penis penetrated. Meaning the city is penetrated. And this is what made him a governor. This is, sikilizeni, this is what made him to become a governor. It's not your votes. It was not your votes. Nataka muelewe the power of altars. It is not a joke. Ndio wanasema they don't need your votes. Ndio wanasema I don't care. Unaona every time you see Ruto unaona arrogance. Si mtu anaomba kura. Because he knows what he has done. Ameenda Rome, ameenda kule kwa Kazakhstan, ameenda kila mahali. He's raising altars. Siku ya kupiga kura nyinyi wote. Kapama, kavo ya leki yetu. Wacha tumpatie Malise. Wacha tumpatie Malise. Man, that is the power of what? Altars. Tukiwa kwa kiwanja nitawafundisha. Tutakuwa na msanii anaitwa Ismail Mbonyi kutoka Rwanda. Natakuwa na wasanii wengine wengi. Ako wapi nani? Huyu msanii. Hao wengine wanaitwa nani? Na pia mkiona Sifuna, mkiona Mamonyoro, mkiona Ruto, mwambie they are welcome. Wakuje pamoja. Situko kwani tutakuwa tukifanya kazi gani? Ni kuwachapa, wakipigana tunawachapa wote. Yes. We need to take over our country. We need to possess our country back. Sio kuja tuambie nyefu. Tuache kutuambia ati nini simkudwa zimeshonwa. Hapana. Tuambie unataka kutufanyia nini? Wacha kuchukuta tuambie ati watu wako na tumbo kubwa, wamenona. Is that a president? No, that is not presidency. Because they wanakuona naona wewe ni mchinga. We must reach a point that we must take over our country and control our country. When you're coming to speak to us, we need to know what you're coming to tell us. Okay? Yes. Thank you. Nani atakuja? Tutakuwa na Guardian Angel. Mnajua Guardian Angel? Yes. Tutakuwa na Steven Kasolo, Christine Otieno, tutakuwa na Deuce Derrick, tutakuwa na Sarkozy, Tina Ogal. Tutakuwa na Tina Ogal, tutakuwa na mzazi William Tuva. Tutakuwa na hao wote, Christine Otieno pia atakuwa. So tuko sawa, tumejipanga vizuri. Tuko na wasanii zaidi ya 10 watakuwa hapo. Hata mimi nitakuwa na wewe pia utakuwa, si ndio? Thank you. God bless you for now. Onesimus? Amani wewe. Kama mimi tunapenda amani sisi. Kumbe tunasumbuliwa na wewe. Simama hapa. Angalia watu wanakuwa. Haya, mko tayari? Fungua ya mwisho. Angusha. Ni nyinyi mmepigiwa makofi, kaane chini. Ni nyinyi. Asante. Mfalme wa amani kwa mfupi ni Mfwafo Foundation. Tuna agenda 2 ama 3 ambazo tuta champion as we push for peace. Agenda ya kwanza ni amani. Ya pili niliwaambia tunajaribu kuona vile tutasaidiana na vijana kupata kazi. Vile tutasaidiana nao kukaa vizuri. Ukikuja hapa Alhamisi, Thursday,
Kuna wamama tumesaidia wanashona vikapu, ziko pale mingi sana. Ukichungulia kwa hiyo dirisha kuna vikapu zimejaa hapo. Akina shosho. Tulitambua wamama wakifika 60-70 wanakuwa somehow neglected, kinjaro. Alafu wanaenda wakiendaga hivyo. So we are trying to help them, chakula, wanashona vikapu, alafu mkubwa anaenda anatafuta soko abroad, hizo vikapu zinaenda. So we are trickling down to generation ya vijana. Tuna kampuni kadhaa tumeongea na wao kuhusu products za kuuza, marketing, na kuna kampuni inatengeneza sabuni, inatengeneza hizo vitu za tissue, hizo vitu za kutumia za hand wash. Wakatuambia tukipata team ya kufanya marketing wanaweza kupatia product na pesa kidogo, and then unaenda unauza na kula faida yako. So as we continue tutaanza kuwafuata. That's why tunachukua information mingi kutoka kwenyu. So through your leaders tukiwaambia tunataka vijana 100 wa constituency ya Embakasi tukuje na bidhaa huko muuze ukule faida yako, itakuwa ni vizuri, si ndio? Juu kando na Amani, tukimaliza Amani tutakaa chini. Hatukae chini, ni tufanye So tunajaribu kufunza watu jinsi ya kujitegemea, jinsi ya kukua active. Sawa sawa? Watu wangu, sitaki watu kutoka nje na sitaki watu kuingia. Hiyo mlango ifungwe. Hiyo mlango ifungwe kabisa. Hiyo mlango sitaki mtu ana. So mfalme wa Amani, we are doing that, trying to empower the generation that we are in. Majenzi Jenzia. Kama wewe ni jenzi, hebu simama. Simama majenzi, simama jenzi. Simama kama wewe ni jenzi, simama. Tuna majenzi. Aya tunyamaze. Hivyo jenzi mmesimama. We want you to know tunawapenda kama wazazi wenyu. Tunawapenda kama sisi ni wazazi wenyu. Tunawapenda sana. Jenzi, kuna one prayer ambayo tunawaombea. Prayer tuko nayo na pia majemedari wangu watanisaidia kupush, ni kwamba the way tuko na stress ya job, tuone how we can partner with you people to create opportunities. Na majenzi, muliona what happened in Gilgil? Muliona? Si muliona Gilgil? Hao waliofanya hivyo by the way ni majenzi. Ni majenzi waliofanya hivyo. Wakaenda wakachoma wenzao 16. Kama mlango haingefunguka, watoto wetu wangeangamia wote. Imagine mtoto wa kwenyu, kazini yako ama dada yako alikuwa ndani, situngeumia? Majenzi, tunaomba hivi, mtusaidie kupush agenda ya change of generational leadership na change of mindset na peace. Sawa sawa? So tuende na hashtag Napenda Amani, hashtag tunataka kazi, hashtag hatuna fujo, si ndio? Alafu pia tuambie wengine hashtag hatuchomi shule, hata university hatuchomi. Sio ni sawa? Mkitusaidia hiyo itakuwa poa sana. Tuketi chini. So ukitoka hapa tutapush hiyo agenda, and then finally jua wewe you are our ambassador. Wewe ni ambassador wetu. Kuanzia leo moving on. Tunakutana siku ya Jumapili kule Jacaranda Grounds, na tukikija huko mimi sitaki ukuje na hiyo kofia ulipewa na DCP sijui Linda, ama ulipewa na ODM ama UDA ama UDA, DCP, hata t-shirt. Avoid. Just look for something peaceful. Look for something so that our waheshimiwa wanaweza control hiyo mic. Tuta control. We did it in Nakuru comfortably. Tukailaunch in Nakuru. Nilikuwa MC na nilicontrol. Sawa? Na tusemi governors kuja tunyime nani? Hakuna. Si ndio? So sisi ni one time peace ambassadors. All time peace ambassadors. Period. Hiyo imeisha hivyo? Tuko sawa? Papa Tomaso, imba hapa, weka hiyo wimbo mbio mbio as I said.
Jamani, pigia Onesi makofi jamani. Mzae, si ndio? Atupange pia yeye, si ndio? Wakiwa na Mungu atakuheshimu. Sisi tunawapenda sana na Bethel Clouds TV, empowering lives.